kipanda bei, hata wewe polisi unanunua unga same price na mimi na huyu mama na huyu baba. Kwa hivyo tunawatetea nyinyi. Munaishi kama gunia. Mume wako kwa nyumba ya mabati wanaume wanne na uko na bibi na watoto. Utafanya nini nini saa ngapi? You must be given decent houses. Hapana danganya watu na cheap housing. Cheap housing ni yako. Sisi tunataka good houses for our security. Our polices, they need good houses. Zamani wakati wa Moi, polisi alikuwa na supermarket yake. Alikuwa ananua chakula yake kwa bei chini. Wajeshi walikuwa na supermarket yao. Hata chakula ilikuwa nakuja hapa Nyatika, mama yangu alikuwa kansila. Chakula ilikuwa nakuja na lori anaenda kugawia polisi. Chakula ya bure. Hii serikali yenu haijui hata kazi yenu ni nini. Kuwapatia tu onyo. Tokana na hela, shitua na hela, piga hela, tia gas, piga bunduki. Tunawaambia, nyinyi ni mandugu zetu, tunawatetea nyinyi. Mshahara yako hata polisi hawezi kunitongoza kwa sababu hawezi afford fare yangu. Mshahara yako ni kidogo. Na hiyo kidogo yako ndio unaambiwa uende upige ndugu yako na tia gas. Unaambiwa lenga na hela na bunduki. Why don't they be fair to you? Ulipata mshahara mwingine ukipiga Fatuma tia gas unasema it is worth doing it. But we are telling you, we are not fighting you. We are fighting for you and us. This is our country. And two people cannot lead us to the wrong direction. This is meant for you. Kama umetoa tia gas, patia mimi hiyo tia gas nitumie. Hapana piga sisi tia gas. Sisi hapana iko maneno na wewe hata kidogo. Our intention is to tell this government, the illegal government, the ruthless government, the impatient government. I don't know how to describe this government. I lack words. Because this is so unfair. It doesn't know what wananchi want.